Salimu nyote mja mkozi wetu Yesu Kristo. Yesedera alesaman Yesu Kristo snabu. Amena. Amen. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia wakati kama huu. We thank God for ios denetia. Kufika mbele zake tena. For come for an hanien. Tukiwa wazima. Mensi vye iliva. Kwa maana kama uko mzima. For the Lord we live. Haiko kwa nguvu zako. Haiko puguna udini stike. Haiko kwa akili zako. Haiko puguna udini tegesi. Bali ni kwa neema ya Mungu. Haiko puguna of know that good. Tuko hapa kwa maana ni neema ya Mungu. Vivie haa puguna of know that good. Njue nina tufikisha hapa. Therefore vie haa. Tutasimama tuone mkutano wetu. Viskasto bina vora samlinge. Mujina la Yesu Kristo. Yesus Kristus navnu. Tutasoma Luka. Iskalesa Lucas. Lucas sura 18. Lucas capital 8. Lucas sura 18 mstari wa 8. Lucas capital 8 vash 8. Lucas sura 18 mstari wa tutaanza kumstari wa 7. Lucas capital 8 vash 7. Mpaka kumstari wa 8. Til 8 vash. Kama ndugu ashafika tena soma. Skulle icke da Gud hjälpe sina utvalgte till deras rätt, de som ropar till ham dag och natt, är han sen till att hjälpa dem? Mm. Jag ser dera, han ska sorge för att de får sina rätt. Mm. Och det är snart, men när manneskens son kommer vill han da finna troen på jorden. Amen. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Asante sana Yesu. Asante sana. Oh, asante sana Yesu. Asante sana. Oh, asante sana Yesu. Asante sana. Na kweli asante sana Yesu. Asante sana. Asante kwa mangari. Asante sana. Asante sana Yesu. Asante sana. Mtakatifu mwokozi wetu Yesu Kristo. Bora haran Yesu Kristo. Sisi yako tunakuwa mbele zako magharibi hii. Ni kama foran dai podeni. Tunakuomba Yesu Kristo mbele ya yote tuangalie chini ya damu yako. Bibe dai use os under the. Tunakuonesha mkutano huu. Vise dai tena sending her. Mazani nasi. Bina also blifade me os. Wazaifu katikati yetu ongeze nguvu. Diso me swake me almos ide msirke. Wenye kuwa na mashida na magonjwa uwaponye. This some hard problem Kwa maana wewe ndiye ambaye tunaamini. For did they do some of the troupe. Tunakumbuka wa ndugu wenyewe wakuwezeshwa kufika hapa. Vise that this some hike mambo mambo tofauti ya makazi na ugonjwa. If we share the problem ara yo bara symptom. Baraka nyetu tutatosha hapa Yesu Kristo nabu iwafikie. Vaccine so some skafo hard. So skadi. Uongoze mkutano huu. Ni mujina lako Yesu Kristo matukia mingi. Sira densa mlingen. Yesu Kristo snavun. Amen. Mungu apewe sifa. Good bill. Hariut.
Tuko na mgeni katikati yetu. Yes, Melmos. Ateza simama, aseme jina yake. And can stop or see sit in arm. Mimi naitwa Yaheter Moise Mgwanashaka. Yaheter Moise Mgwanashaka. Nimekuja hapa kwa hii nchi hapa sasa karibu. Yakom hari Norge nu inutia. Nimetokea Kongo, nikapitia Kenya, sasa niko hapa. Yakom fra Kongo yakom yen Kenya nu ehar. Na ni mimi nimeokoka ninaamini Mungu. Fresa o troupe good. Hata Kenya nilifanya kazi kama pastor. Also I hope some pastor in Kenya. Na Mungu aendelee kuwabariki pamoja na sema. Good fortune of vaccine there Jesus Christ now. Mungu ambariki sana. Good vaccine hapa ni kwao. Mia. Na tunakaribia sana. Oh, we come and hand Mia. Amena. Amen. Munyumba ya Bwana. I gusna hus. Kila mtu ni kwao. Alesama yama. Ndugu ujisikie uko nyumbani. Follow at the yama. Na Dimasha tukua pamoja nilikuwa Trondheim. Oposonda gevaki misa. Wandugu wa Trondheim waliniambia ni wasalimu nyote mujina la Yesu Kristo. O brother na itrona mrisate skailse deera Yesu Kristo snaven. Ilikuwa furaha sana. Deva gledarsa. Walinipokea mzuri. They took my bro. Na nilibarikiwa sana. Oh, ya blee vaccine. Kwa kweli watoto wa Mungu wanafanana. They sent at the born to good lingna. Na Mungu iko na watumikisha. A good broke them. Kule Trondheim muhali ya kipekee. The broke them i unique motor. When unique motor. Amen. Amen. Nituzidi kuombeana tu. Good fortune, vimo fortune to bet good. Lakini walinituma eti ni wasalimu nyote mjina la Yesu Kristo. Oh, disente mayo siti lera tiaska yesu dera Yesu Kristo. Mungu apewe sifa sana. Good be hallowed. Tulikuwa na wakati mzuri sana. We had a good day. Kwa maombi yenu nilienda salama na nikarudi salama. Puguna vudokes. Leo hatukuwa kina, lakini kabla sijasahau. Noreke. Naona katusharudia kumamaske. Ya kometi bake iti uha mask. Vitu bisha badilika tena. Tingi ya foranda sai. Lakini ni kujilinda. Mene leo bishita. Na tukumukani maombi. Hivi sasa tusharudia mu en meter, mu metre moya. Oh, vya komiti baki de upstand. En meter upstand. Upstand ya metre moya katikati ya mu. En meter upstand. Na hakuna kusalimiana. Oh, vi iki hili saviandra. Nazani, nyimu kwa watoto wa Mungu habiko. Vete, dera ya bano tiki udera ya mu. Habita kwa nguvu kuelewa. Dera sika kivara vanski for dera. Mungu apewe sifa. Good be hallowed. Atukua kina muda mrefu hapa, acha tupite na ingia mneno la Mungu pale pale. Kwenye tulianza tuko na soma. Dar binto lesa. Luka sura ya 18. Lucas capital 18. Luka sura ya 18. Lucas capital 18. Mstari wa 8. Verse 8. Kwenye Yesu Kristo iko nasema. Dar Yesu Kristo sa. Eti je. Ati. Mwana wa Adamu akirudi. Ataiona imani duniani. Ile ni swali. Deva special. Yenye alikuwa anajiuliza. Dahan spiritus asal. Na njoo neno yenye tukoeko mai masiku. Then uri vihepo no. Njoo kichwa cha maneno kile tukoeko mai masiku. The title derivora. Ni imani. The truscap. Amen. Amen. Hawezi ona Mungu. Dukanike say good. Kama hauna imani. Vis duharike tuska. Hawezi tembea na Mungu. Dukanike gumu good. Kama hauna imani. Vis duharike tuska. Kwa maana tuko nakutana na Mungu. Fodivi mota good. Kupitia kumuamini. Yenu otrupo han.
Mwaibrania sura kumi na sura ya kumi na moya. Iebrania na capital A. Kwenye tulisoma masiku zaidi na pita. David Esther sister. Mustari wa pili. Capital 2. Kuna likiwa hivi kwa kupitia imani. Yenu mtruska. Tunayua, tunaamini ya kwamba. Vetiat. Dunia iliumbwa kwa neno la Mungu. Vardin bless, blay. Na sura ya kumi mustari wa makumi mbili, wa kumi tatu na saba, au makumi mbili na saba. Vashtati. Kuna likiwa hivi. Eti watoto wa Mungu atibana tigid wanaishi kwa imani dileve pokuna vtruska ukishuka kidogo vistu go neli kunaandikiwa hivi aseme wa babu zetu wa zamani vora fara far fara walishuhudiwa dible kupitia imani vitna yenu bali tembea na Mungu di yik migud bali ona Mungu di so good kupitia imani yenu mtruska na bale bote ale disa bale bote ale disa bali kufa dible bali wangali mu imani no mens diva zamani fer kabla mkombozi hajakuya fer fresa harike bote wenye walikuwa nakufa daiso mdoda walikuwa naenda chini diikne balikuwa mu mikono ya shetani diva i kwa maana shetani ndiye alikuwa na miliki funguo for the satan the handsome lakini bali kufa na imani for mendi do de metruska ndugu yangu dada yangu mimi bro sister njoma na paulo the devil paulus njoo kwenye anasema hivi ansa at aseme kuishi ni kristo oh live the na kufa ni faida oh imani and for the njo imani njo silaha truska desu, ya mtoto wa Mungu kama tuko hapa visvie har tunapaswa tukuye kwa tukuye hapa komo tukua tukiwa na imani means to be truska ili tuone Mungu santifica se good amen amen unapaswa ukuye hapa komo ha na imani metruska ili upate kuona Mungu sana tusikafose good kwa maana Mungu for the good haiko mu makanisa makuu han finsike sture kirke tuko pamoja amen Mungu good haiko mu kundi kubwa hanike sture grupper mu watu wengi au watu wa au watu wa church mange folk la little folk Mungu haiko mu malokale mu masali ya kabambi au masali kidogo ala lokala ala little lokala Mungu good iko mpaka mu neno lake ane bara I sit now situr ndio maana alisema hivi therefore ansa aseme wawili tu ama watatu ala tre wakikusanyika this dissemble mu jina langu I mujina la Yesu Kristo yeye atakuwa pamoja nawe Hans Kavan madam ukiwa na imani Visto he truska ukikuwa hapa na imani no dukom har metruska utaona Mungu truska for say good Yesu Kristo alikuwa na kundi kubwa sana had a story group hallelujah amen lakini siku moja men endag kukakuya the com mwanamke en kvina mwanamke en kvina mwenye alikuwa anavuja damu som va rena meblu kama vile tulisema siku za nyuma Samson viso mule mwa ile kundi la Yesu Kristo idena group of Yesu Christus bale bebe alikuwa anamfuata dai som fultehan bale bebe alikuwa anamfuata di som fultehan haiko bote wenye walikuwa namuamini di vaiki di ale som trude pohan mule ndani ina idisa mulikuwa wa farisayo diva farisayana mule ndani yenu idisa folk mulikuwa wa sadukayo va saduka tena biblia nasema hivi o biblia nasema wa farisayo farisayana wanapenda viti vya heshima di villa den viti vya mbele mesule meara medisa framste stula lakini men banaitika vitu vyote o ditilat alt amen amen men Mungu men good alikuwa na baona han saw them wasadukayo sadukara
Bo balikuwa na pinga. Diva imut. Balikuwa na pinga kila kitu. Diva imut alt. Amen. Amen. Bo balikuwa na pinga. Diva imut. Ya kwamba wafu watafufuka. Ati folk skal upsto. Ya kwamba kuko roho mtakatifu. Ati de finis halionda. Ya kwamba. Ati. Kuko wa malaika. De finis englana. Sadiko walikuwa pinga vile. Saduka na vaimut disa. Me bale bote. Men ala disa. Balikuwa mukundi la Yesu Kristo. Diva iblantana. Balikuwa mueglize ya Yesu Kristo. Diva iichika. Balikuwa nafuata Yesu Kristo kwenye naenda fasi yote. Fulte Yesu Kristo star haniki. Kuko bengine. Diva also. Benya wakua penda kutumika. Diva also andasomu ike likta uyoba. Juu kwenye Yesu Kristo alikuwa nakuwa fodi dar Yesu Kristo fasi yote hale plasa bato wakua nakufa na njala folki vaike sultan sasa kuko wengine deva mange deva andra kuemea kwake ahemea kitena yama hani kushugulikia familia yake habikuwa kitena an pasa ekipo anaenda mpaka kwa Yesu Kristo hanibara iko anguya mikate iko ya Yesu. Iko angu ya masamaki kwe ya mimi. Oventa te. Abewe kunyumba. Fiski alarmati skabili masters to sosa anisikastame. Bale bote. Ala disa. Balikuwa mukundi la Yesu Kristo. Diva i grupe. Balikuwa nafuata Yesu Kristo. Difulukte Yesu Kristo. Tuko pamoya. Avisaman. Lakini kuko mwingine. Men the fins end. Yeye alikuwa natafuta zaidi ya kenye bengine bote biko natafuta. Anleta tatmera ni ale andra leta ta. Ba moya balikuwa natafuta heshima. Mange leta ta. Balikuwa napenda kuonekana. Mange leta ta. Bengine balikuwa nafuata Yesu Kristo ili vapinge vyote yenye iko nasema. Mange va leta ta. Fulte Yesu os va imut Yesu. Bengine balikuwa nafuata chakula. Mange le fins komo Yesu Kristo soleta lakini mwanamke yeye men enkwina yeye alikuwa nafuata uponyaji anifulga tare obli kuret vinyeba doktere balishashindwa all day some leg harike klata vinyeba fumu balishashindwa di some hexar haike klata lakini yeye men han alikuwa na yua. Alikuwa na tumaini ya mwisho. Han truda po at. Ni Yesu Kristo. Yesu Kristus. Haleluya. Amen. Yesu Kristo wetu. Vora Yesu Kristus. Anaweza yote. Han kan alt. Kazi yote. Ole yoba. Alisha imaliza. Han halfade mede. Amen. Amen. Kenya na tuomba. Kenya na kuomba. Ni kuamini ya kwamba alisha kukomboa. De baro true puhana ati hane frelsa dai. Kwa maana kama vile munayua. Somsom deke. Zambi haiko kukuiba. And sin deke o. Zambi haiko busherati. Sin da deke o. Zambi haiko kukunya pombe. Zambi haiko kuvuta sigareti. Zambi ni kutoamini. Sin da de ike utru. Ingine yote ni matunda ya kutoamini. Ale under the fruit iko true. Haleluya. Amen. Kama vile kuamini kuna za matunda. True the lager matunda ya Roho Mtakatifu fruit of hale onda. Na njoo vile kutoamini kuna za matunda. The mota wiki utru. Muizi anaenda kuiva juu haamini. And tiveri hanigor o stiela fodi hanike turu. Hanituri eke turu. Musherati anaenda muwe sherati juu haamini. Husom. Amena. Zambi ni kutuamini. Sinda deke ike turu. Jomana. Deda for. Sisi watoto wa Mungu. Vi bana to good. Sisi watoto wa Mungu. Vi bana to good. Hatuamini kila kitu. Vitrui kipo alt. Amen. Amen. Zamani. Fair. Mwagano la kale. I gamle testament.
mu Israel, Israel kulikuwa urimu na tumimu. Deva urimu otumi. Kama mtu vis en pashun anaona vision anseri fishun au anasema seme aliona vision ati anisog vision au analeta profesi alare profesi tuko pamoja avisaman au analeta siu chochote kia analeta ala kome atrana noke anasema se kinatoka kwa Mungu ansi ati kome for good balikuwa analeta ile profesi yake au ile ndoto yake au ile masemo yake banaileta mbele ya urimu tumimu han dis kome me foran til urimu kama ile urimu tumimu hai wake vis dena urimu tumimu ike lisar manake ile profesi au ndoto haikutoka kwa Mungu devilsia dena drom alare prophecy they hanke comment for good na sisi urim na tumimu yetu de ovi vora urim tumimu ni neno la Mungu de kusur haleluya amen ni neno la Mungu de egusur kenye hakiandikiwe mu Biblia de some hike scribe the Bible mtoto wa Mungu hapashi kukiamini bana to good marike trupode juu imani yetu di vora truskap imani yetu vora truskap inajengewa kwa maandiko then habiget po truskap po ura Yesu Kristo njuko nasema hivi Yesu Kristo si mukiniamini is there a truth for my kama vile maandiki nasi some some scripture see amen amen mukiamini is there a truth kama vile maandiki nasi some some scripture see ngimijezia mazi ujingo izatembe vumunda ukiamini kama vile maandiki nasema unapata uzima wa milele. So, hell everlasting life. Hallelujah. Amen. Haiku kuamini mnaamini Mungu. Ndiki baro true ati ya true. Ba Mungu ni ba mingi. This man good. Amen. Amen. Ba Mungu ni ba mingi. The things man good. Baislamu iko na Mungu wao. Islam ha. Bakatoliki iko na Mungu wao. Hali sin good. Baprovi iko na Mungu wao. Katolika hali sin good. Baorthodox iko na Mungu wao. Orthodox hali sin good. Hallelujah. Amen. Bamoe iko na Mungu ba Mungu ba 4 ba 5 ba 6. Ba India kukuba be bana baromba ba miezi au juu. Sombe lisa la ku ala re lakini Mungu wa kweli men en Mungu wa kweli and son of good ni bwana wetu mwokozi wetu Yesu Kristo devora hana Yesu Kristus haleluya amen eti mukimwamini kama vile maandiki nasema at least true po han some scripture see kwa maana Mungu for the good alijifanya kuwa mwanadamu akakuwa kutukomboa en vanli pashun han come of resources neno ur alijifanya mwanadamu han yourself akakuwa kutukomboa han come of resources die bere na mbere hari uki fer vemva bere na mbere hari iki fer jambo va de ur nabwo hari ubitekerezo by'abantu divike intelligence of en person nabwo hari ubucakara bwa uduza ubucakura bw'abantu divike mbere na mbere hari ujambo fair varig kandi mu byanditswe byera mu Bible bice 11 haravuga ati ngo scripture here in Hebrew ati ngo kwizera at truskap twizera yuko isi n'ijuru byarenwe n'ijambo vitruate muzigabere mwitangiriro muzi byabere mwitangiriro veto kasomshe imana iravuga ngo habeho umucyo iyo ivuze biraba amen vis hansie den haleluya amen iyo ivuze biraba vis hansie de cher iyo ivuze biraba hansie de cher n'uyu munsi turi kuyumva o idage turi kuyumva bihorede tuyumvira mu byanditswe byayo yenu msit
situr. Tuko pamoja? Ni saman. Ndio. Ndio sant. Imani. Truskap. Imani sisi imani. Truskap. Haijengwe juu ya maneno ya watu. They are big it over Mungu kama alishasema alishasema. This God has sagt her sagt. Amen. Amen. Bikunanire ugira intege nkeya zawe ariko dukani ki character this to Imana byose arabirangije. Men God har youth father for day. Hallelujah. Amen. Kuko ata ufanye namna gani? Hawezi pigana, hawezi pigana na kweli. Serum kweli tadumu kwa kweli. Can check me mesaniet. Sanet project to be sanet. Ndio maana. Therefore. Watoto wa Mungu. Bana to you. Wakati wanasikia kama sauti ya Mungu. No, the whole. Banaamini. Gustama, this to the true. Hallelujah. Amen. Banaamini. The true. Banaamini. The true. Tukimbie, tukimbie. Mago litfutara. Mumwanzo. Tunaona hapa hapa amini ku yes mumwanzo. First Moses book. Tunaona hapa Yakobo. Se har Yakob. Yakobo. Yakob. Mumwanzo sura ya 13 na First Moses book capital. 31 capital 31 Mwanzo sura 31 First Moses book capital 31 mstari wa 3 verse 3 Mwanzo sura 31 mstari wa 3 First Moses book capital 31 verse 3 Tutasoma Bwana kamwambia Yakobo urudi mpaka inchi ya baba zako na kwa jamaa zako nami nitakuwa pamoja nawe. Da sa harant Yakob vand tillbaka till fedrelandet ditt och släkten din. Jag ska vara med dig. Amen. Amen. Bwana akaambia Yakobo rudi. Gud sa till Yakob att kom tillbaka. Wakati mtoto wa Mungu anasikia neno la Mungu. This bant good authority urati good. Anapasha ati. Hanmo respectera de. Ju Mungu akisema this for the good no. Kama hauamini this do it true. Ngoya hukumu. Moventa domas. Amen. Amen. Yakob. Yakob. Alikuwa Hanvar na wake wawili ani hada tu kuna. Amen. Amen. Alikuwa na wake wawili ani hada tu kuna lakini men haikuwa shabai haiko njo mall yake ya kuwa na wake wawili de bike de somba mall at hanskaha tu dam tu yeye alikuwa shapenda alikuwa shapenda Rachel hani va furars kama Rachel. Lakini Laban o Laban babake ya Rachel farti akampatia fie mwenye haikwai mwenye alipenda haniga han filed dama unaona. Tena alikuwa alishatumikia Rachel o han had the yobeti Rachel. Laban akamwambia huku kwetu shie hari yama huku kwetu shie hari yama hatupanake au mtoto mdogo au fie mdogo virike en haezi toka nyumba mbele ya mkubaki virike en ingste kvina fer eldra kvina ane kusudi upate na mloko yake sasa Rachel mwenye unataka vistu unapasha utumikie unitumikie miaka 7 ingine dumoyoba shuor til for my. Hallelujah. Amen. Ndugu yangu dada yangu. Min bro or sister. Hii wokovu yenye tuko nayo. Tena busca vihe. Tuko nayo juu kuko damu yenye limwangika Karuvali. Vihe then for the devil blow us some renat
Ili mwangika juu ya zambi zako. Then Elena tupuguna have did sin. Ili mwangika juu ya zambi zangu. Tupuguna mean sin. Hatupashi kufanya michezo. Mweke tula. Kila mtu anapasha ajilinde. Alle mobeshita sasa. Haleluya. Amen. Ili tusikwazane. Atvike sora virandra. Unapasha ujilinde. Dumo ubeshita dai. Labana akambia Jacob. No, unapasha unitumike miaka saba. Dumo yobe shuor. Labani naye alikuwa na Mungu wake. Labani had a sin good also. Amen. Amen. Alikuwa na Mungu wake. And had also sin good. Mimi nashangaa watu wao wanasema kaseme, "Oh, atuamini Mungu, atuamini Mungu kama hiyo." They some say it. Vitruke po good, vitruke po good. Hakuna mtu mudunia mwenye haina imani. The things that can person even some high truth. Watu wote biko na imani. All the same high truth cap. Utaweza kuko naamini bia bongo lakini uko na imani. Dukan hana to true for fire thing men do high truth cap. Labani naye alikuwa na Mungu wake. Labani also had a sin. Lakini good. Jacobo yeye alikuwa anatembea na Mungu wa kweli. Ni Jacob yake mesana good. Haleluya. Amen. Na sisi tuko na Mungu wa kweli. Vivi he sana. Juu tuko na neno la kweli. Yare sana ur. Rachel. Rachel. Akatumikiwa miaka 7. And who blew your bet for sure. Amen. Amen. Mungu. Good. Mungu ni mwema sana. Good. Ndugu yangu dada yangu. Min bro sister. Uteza kuwa uko naishi. You can live. Unasema, oh, niliamini Mungu. To see at a true for good. Lakini kuna tesa. At a true for good. Au unaamini Mungu. Oh, the true for good. Kinyume na maandiko. Do a back. Chukua mnanielewa pale. Labani naye alikuwa na Mungu wake. Laban also had a sin. Good. Biblia inasema hivi. Biblia si mu Yohana. Yohana. Yohana wa kwanza sura ya 4. Ifeshi Yohana. Asemi batoto ya Mungu abafanyike dhambi. Bant good yori kesina. Kwa nini watoto wa Mungu wafanyike dhambi? Wufu ike bant good yori. Juu walipokea mbegu. Yenye haikufaki. Fro was some ike rukna. Na ile mbegu ni neno la Mungu. Fro the a urati good. Amen. Amen. Batoto ya Mungu abakufaki. Banati good. Abafanya kizambi. Dior kesinda. Juba naongozwa na roho ya Mungu. The blessed seed of Gisur. Gis owned. Sasa roho yenyiko na kutuma ndugu au dada. On some send the die, brother or sister. Ndugu yangu au dada. I mean brother or sister. Roho yenyiko na kutuma. On some send the die. Kutesa mwenzako. O tutulera dine, brur. Ni roho ganile. Viken onda ide. Haleluya. Amen. Unapashu chunguza imani yako. Dumo testa dine truskap. Imani yako inajengewa wapi? Vur, dine truskap biget. Unapashu chunguza imani yako Dumo, kama eski inajengewa kuneno la Mungu au inajengewa kwa akili zako. Bidene biget of gusu alare. Juu batoto ya Mungu wanaongozwa na roho ya Mungu. For the born to good are state of wakati ushazaliwa mara ya pili. No do a foot on. Haujiongoze weye. Do still like roho ya Mungu njoo iko na kuongoza. Oh, on to good there some state day. Sasa roho yenye iko na utaweza kuwa uko natumikia Mungu. Utaweza kuwa uko na usisema si uko msafari kwenda kumini. Lakini ulishatoka msafari zamani. Au uko natumikia Mungu kinyume na mapenzi ya Mungu. Ala do you but back. Ala back ure. Jibu sole ya mtoto wa Mungu ni neno la Mungu. Amen. Amen. Neno la Mungu Gisur. Ndiyo lenye natuonesha mahali pa kutembea. There is some visa us five you go. Sasa we roho ya kutesa mwenzako uko naitosha wapi? Brother or sister, vudu come to tarefa. Mungu gani mwenye uko naomba? We can good to be. Tuko pamoja? Amen.
Mungu gani mwenye uko naomba? Who can give you the bear? Eske ni Mungu wa Yakobo? Are they guilty Yakob? Au ni Mungu wa Laban? Ala guilty Laban. Tuko pamoja? Amen. Ni Mungu wa Yakobo au ni Mungu wa Laban? Are guilty Yakob or are they? Tusome maandiko. Laban. Sikaleza script. Matendo ya mitume. Mukamate hii mwanzo kwanza. Hatuyamalizi. Niko na dakika kidogo. Matendo ya mitume. Apostles yani. Sura ya 9. Kapitali ni. Matendo ya mitume sura ya 9. Apostles yani kapitali. Musari wa kwanza. Vashen. Lakini Saul akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Damasko, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, yu nani, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unaye niudhi wewe. Soma mpaka kumustari wa tano. Saulus roste from delas mutarens discipler. Och truat dem på livet. Han gick till överste prästen och bad ham om brevet till synagogen i Damaskus för att kunna finna dem som hörde till vägen, både män och kvinnor, och föra dem i leken till Jerusalem. Mm-hmm. Undervis då han närmat sig till Damaskus strålet plötsligt ett lys från himmel omkring ham. Han falte till jord och hörde en stamme som sa, Saul, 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 varför förföljer du mig? Vem är du, Herre? Spyrte Saul. Och svaret löd, jag är Jesus, han som du förföljer. Amen. Amen. Ulu Saul. Han Saul. Yeye alikuwa nadhani ya kwamba iko natumikia Mungu. Han yobat for good. Aturudie nyuma kwanza. You can come to back. Sauli huyu, then Saul alikomalia kumiguu ya Gemaliel. Han walks to up i honda til Gemaliel. Bili utakutana na Matendo ya Mitume sura ya 22. This is called Sina e. Alikomalia kumiguu ya Gemaliel. Njo mwenye alimufundisha. Han walks up on the Gemaliel, the handsome Saul. Latin. Saulus. Wakati Stefano walikuwa namupiga mawe. No, Stefan's blade cast out of stein. Angali kijana. No, anva ung. Yeye ndiye alikuwa anasaidia wenye walikuwa piga Stefano majiwa, alikuwa anawasaidia manguo zao. They were handsome, han helped them. Uta Demus class. Biblia nasema hivi. Biblia nasema. Aseme wakati waliua Stefan, Saul alifurahi sana. No, the debtors Stefan. Onksio ikamushuki, akapata onksio. Ndugu yangu, utaweza pata na shetani naye anapanaka onksio. Satan also here inspiration. Hallelujah. Amen. Shetani naye anapanaka onksio. Satan also here inspiration. Usipate onksio ya kutesa mwenzako, uzania sema uko kutumikia Mungu. Ike think at least for inspiration or to trera din bro to rua to love for good.
kamata ile onksio yako uilete mu maandiko. Sete de i scripte. Saulo alikuwa zazi kwa tumikia Mungu. Saulo through that and you but for good. Akatesa watoto ya Mungu. And to treat the band to good. Ndugu yangu. Min bro. Yesu Kristo unasema hivi. Yesu Kristo see. Kutakuwa kitambo. Kutakuwa kitambo hazazi jihe. Deska komenti. Wa dunia. Hawata niona. Folk ivede nsikarike sema. Lakini nyie. Mendera. Muta niona. Sika sema. Kwa mana ndakuwa ndani mwenu. Furia sika vara ini dera. Tuko pamoja. Amen. Kama ulizaliwa mara ya pili. Bisu hari. Manake Mungu anaikala ndani mwako. Ponit. David siya Stefan ini, hani, ini dai. Roho Mtakatifu wakati iko ndani mwako. Roho Mtakatifu haiko kuhubiri. Hali on the day ke o. Tuko pamoja. Roho Mtakatifu haiko kufanya miujiza. Hali on the day ke o yore miracle. Kwa maana ile ni onksio. De inspiration. Tuko pamoja. Amen. Hamuyui kwenye kunandikiwa aseme batakuya mbele zangu bakisema hivi aseme tulifanya hivi tulifukuza mapema mjina lako tulihubiri mjina lako lakini atawaambia mtoke mbele zangu sikuwahi kutambua. Go back from my hike. Me Yuda naye alikuwa anafukuza mapepo. Judas also cast back demon. Tuko pamoja. Amen. Yuda naye alikuwa anahubiri. Judas also fochinta. Mwisho wake iko wapi? Mwisho wake ilikuwa wapi? Sin shlut vurale. Roho Mtakatifu wakati mtoto wa Mungu anazaliwa mara ya pili. No bant good fort ponit. Roho ya Mungu iko ndani mwake. Then on some in. Haishi mkifukuto, haishi mwonksio. And live like inspiration. Tuko pamoja. Amen. Yeye binakuwa kama maisha yake ya kila siku. Bara vanli live. Mahali pote iko natembea na Jesus. Ale plaza hani. Mahali pote iko natembea na Yesu Kristo. Ale plaza God make. Yesu Kristo atakuwa wa kukanisa tu. Kristo vora ni Kristo. Yeye atakuwa wa nje. Hans kavara uta. Kwa maana sisi watoto wa Mungu tuko chumvi ya dunia. Fudi vi ban to give the salt. Tuko mabarua. Vie breva. Amen. Haiko onksio. Deke inspiration. Wakati roho ya Mungu iko ndani mwako. No, ni Mungu mwenye iko ndani mwako. The good some any day. Kwa maana Biblia inasema hivi. Fudi Biblia inasema. Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Aseme Mungu ni roho. At good owned. Kama na watu wanachanganyaka mambo. The therefore folk blanding. Juba litia Mungu mwakili. For did he has sought good. Sisi Mungu wetu hatumutiaki mwakili. Sisi Mungu wetu tunamuamini. Vora good vitrupo han. Amen. Roho haikufaki. On the dorike. Njomana livala mwili. The therefore han clay post. Akakuwa kutukufia msalabani. Han come or do for us. Akakufia zambi zako. Akakufia zambi zangu. Han do ili tukimwamini ya kwamba litukufia tupate uzima wa milele. Kama tuko hapa umuvehar. Tunakuwa kutafuta tiket. Vikoma oleta ta billet. Tunakuwa kutafuta mavazi. Vikoma oleta ta. Vazi la mtoto wa Mungu ni neno la Mungu. Clat ibant gute. Hapo kufika kunaanza sinzia. Eke koma haro sove. Tunasinziaka kunyumba. Visove yama. Hapa ni fasi ya koreksio. Hapa ni fasi ya kukamata vazi. Vazi la Mkristo. Oublie. Haleluya. Amen. Haiko fasi ya mchezo hapa. Deke plus utulhar. Mtoto wa Mungu akikuwa na roho ya Mungu, ni Mungu mwenye iko ndani mwake. Bana to good. No. Sasa huyu Saul. Yeye alikuwa sasa siku atumikia Mungu. Saul through that. Lakini iko natumikia Mungu. Mena yoba to good. Kinyume na mapenzi ya Mungu. Back. Iko natesa watoto ya Mungu. Imut good failure. And to treat the bana to good. Si tulisoma. Vi leste. Wakati nuru nor lis
ili mutokelezea. No, listen for one. Aka sauti kasikilikana. Stumbly heard. Akasikia sauti. And he heard stumble. Ikimuita yeye Sauli, Sauli. Oh, kwa nini unaniudhi? Who for do? Me muhali ya akili. Sauli yeye alikuwa anapiga watu. Sauli yeye alikuwa anatesa watu. Men itenke na men you could go pamoja. Sauli tutuleta. Sauli hakwenda kumingu atesa. Yeye alikuwa anatesa watoto ya Mungu. Sauli tutuleta bana to good. Lakini Mungu men good. Hakumwambia aseme Sauli, Sauli mbona uko unatesa watoto yangu? No. Sauli good sat. Alimwambia Sauli mbona unaniuzi? Mbona unanitesa? Ufo dututreta mai. Kama uko unauzi mwenzako. Kama unauzi mtoto wa Mungu. No, dufoshira bana to good. Tuseme pale mzuri. Kama unauzi mtoto wa Mungu. No, dufoshira bana to good. Haumuuzi, unauzi Mungu. Dufoshike han, dufoshira good. Mwakati wa Samuel. Samuel mfalme. Sintia, Samuel konge. Watoto wa Israeli bali mchukia aseme ni mzee, ni mzee, aseme batafute mfalme wa kijana. Bana to Israel di sate hane gamel ati disa. Mungu akamwambia Samuel. En un konge. Wapatie benye banataka. Juu mimi najua ya kwamba haiko wenjo wanachukia. Banachukia mie. Kama unauzi mtoto wa Mungu mwenye alizaliwa mara ya pili. Kama unauzi mtoto wa Mungu. Haumuuzi. Uko nauzi kenye kiko ndani mwake. Uko nauzi Mungu ndani mwake. Good in hand. Amen. Tuko pamoja. Amen. Maneno ya kila siku. Yes. Toto wa Mungu. Bana to good. Kwenye iko. Dare. Kama ane. Vile Mungu mwenye naamini. Some good. Ni Mungu wa amani. The good. Kwenye mtoto wa Mungu iko. Dare. Haletaki kavuyo. Analetaka njo amani. Anikome me frère. Ni wakati wa kukamata imani yetu. Tunairudisha maandiko. Eske ni Mungu wa Jacob au ni Mungu wa Laban? Are the good till Jacob ala good till Laban? Mungu wa Laban. Yuti Laban. Alikuwa anauzi Jacob. Hanifushita Jacob. Jacob ishatumika. Jacob yobet. Jacob aliambia Laban. Mimi nataka Rachel. Laban. Ansati. Tumika. I will her. Akatumika. Hanyobet. Baka mpatia fie mwenye haikwai. Hanifike and file. Kivina. Laban na yazim. Laban akakua mwambia. Laban sati. Tumike ngine miaka saba. Kuzuni mpatia la Rachel. Shu orte. Santos kafo raket. Kamata imani yako ndugu. Kamata imani yako dada. Uirudishe mu maandiko. Oh sister, mu come to back. Uangalie Mungu gani mwenye uko natumikia. Do you beti mo set vilken good yobe. Du muda inatubeba. Kodi vyari kiti. Agakiza kara tukwegere kurushu kugiye twizereye. Ngora professor Enar fair men. Haiko wakati wa kucheza. Dekipotia. Haiko wakati wa michezo ya kuchezesha neno la Mungu. Dekipotia. Ni wakati wa kutafuta Mungu. Depotia leta ta good. Mimi una eske uangalie tu dunia gisisha isha gimuka. Severen idagi. Dunia isha kwa sa mlevi. Haina msimamo tena. Alcoholic. Vitu viko badilika kila siku. For on the side. Thing for under side ibarak kisha uishi kama vile mtu mwenye hana hadi kweli. Oh, do live some man passion some harike left. Amen. Amen. Mungu akamwambia Sauli. Good sat itself. Sauli akauliza Mungu, uko nani mwenye niko na tesa? Good. Vema du atiai. Mungu akamwambia ni mimi Yesu Kristo. Good sat the A. Yeah, Jesus Christus. Mungu ni Mungu wa upendo sana. Vura ukimwamini. Ukimwamini. Vistu trupo han. Yeye wote anakuya anaikala ndani mwako. Han kum shell inidai. Oseta inidai. Fre. Ndugu yangu. Mimi bro. Tuko na watu wa heri sana. Vie helie. Tuko batu wa heri sana. Vie helie.
Ukiamini ya kwamba Christ true at Kristo alikukufia msalabani. Christus. Ukiamini tu. Christ true. Ukiamini kama vile maandiki nasema. Christ true Samson script here. Anakuja anaikala ndani mwako. And come or set in die. Mwenye atakutesa. Handsome ska tutuel. Na yeye right? Inaye atateswa. Handsome please tuturet. Hallelujah. Amen. Wakati nor wakati Ibrahim nor Abraham Mungu alimwambia aseme atoke mukabila yake no ansat anskata anska go eti atamgeuza kuwa taifa atanska taifa kubwa anska Yohan tin distur na shun Ibrahim akatoka na Lot lakini Mungu alimwambia aseme atoke peke Christus and come and yik ut me Abraham hanik ut me Lot. Biblia nasema hivi. Biblia sira. Aseme mbingu na nchi viteza toka. Evelyn or himens can go back. Men gusu. Nitadumu milele. Denska fortchat evi. Amen. Amen. Imani yetu haiko imani ya kipande. Vora truskap. Tunapata tusikie neno la Mungu. Hal. Tuamini mia kwa mia. Vimohora pogutz ur. Haiko kipande. Deke hal. Haiko kufanya vya mingi. Deke kisha uwe kakitu kamoya. Mange oso du. Kale kakitu kamoya. Me, then thing, anything. Ngo umusemburo. Utubura. Isiko wajavuga. Umusemburo muto ngo utubura. Nibari irove, nibari ichi bidose. Aliku, akanu gato, kakitu kadogo. And little thing. Njoka towa bitu ya mingi. Nedesons ka odla gemange. Haleluya. Amen. Wakati Ibrahim alitoka, no, Mungu Abraham, alikata connection naye. Lakini and, wakati Ibrahim aliachana na Lot, Mungu akamtumia. Akampatia ahadi. No, akamwambia ndakugeuza kuwa taifa kubwa. Ati askafuranda en stur na shun. Haleluya. Amen. Aseme uzao wako utakuwa kama vile mchanga. Din familia skavar som aseme benye batakulaana dais benye batakulaana na abo batalaaniwa o dis kabli fubanat na biblia nasema hivi o biblia sira tukiamini kupitia kuamini Yesu Kristo pale pale unapita unageuka kuwa uzao wa Ibrahim uskavo bli yenu familia ti Abraham kwa maana Yesu Kristo ni uzao wa Ibrahim fodi haleluya Yesu Kristo haleluya Ibrahim alikuwa na Yesu. Familia ya Abraham. Isaac alikuwa na Yesu. Jacob alikuwa na Yesu. Yakobo wa Magud. Hallelujah. Amen. Na wewe ukiamini Yesu Kristo unageuka kuwa uzao wa Ibrahim. Mwenye atakulaani naye atalaaniwa. Mwenye atakubariki naye pia atakubarikiwa. Pamoja. Amen. Njomana. Therefore. Kama uko na roho ya Mungu. Visto eh on to good. Kwenye unafika pale unapaswa kupatikana amani. The more var fre. Kama haupani amani. Visto hiki yi fre. Uko na tesa watoto wa Mungu. Do to tera watoto wa Mungu. No do to tera watoto wa Mungu. Do to tera good. Mungu awabariki. Good vesine dela. Jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo nao. Tendela tena dimashi ya Mungu. Iska fortchat posonda. Tutasimama. Good will. Iska sto. Siku yangu ya kuona Bwana inaka rebea sana nena mene Uzima siku yangu ya kuona inakaribia sana ninaamini naamini kuona Bwana uzima Oh,
ningala na emilele wakiti jani Bwana Bwana kuja Bwana kuja Bwende Bwana kuja Bwende Zangu tukaze mwendo Turi nyuma tena Ya dunia ni hapa kwita Ni twende kwetu Wana kuja Na kuja twende Na kuja twende Na kuja twende Na kuja Safari ya kwenda mbinguni Tembea na Bwana Yesu Ikiwa usiku, ikiwa mchana Wewe
Ni kweli, ni kweli, bila wewe hatuwezi kitu. Oh, wewe ulisema hivi, hamutaweza jambo lolote bila kuwezeshwa na mimi. Njoma na watoto wako magharibi ya leo, na kuita tena mkatika hii safari ya kwenda kumbingu. Oh, tuwezeshe, uongeze imani yetu, uongeze matendo yetu, kwa maana bila matendo imani haiko. Imani bila matendo ni bure. Utuwezeshe Yesu Kristo, uwezeshe ndugu, uwezeshe dada, ili imani yake ipande. Mwai safari ya kwenda kumbingu, tusiamini akili za wanadamu, tusitegemee wanadamu, bali tuamini neno lako yetu Yesu Kristo. Oh, asante katika yote. Tunataka chana uendane kila mmoja wetu, usindikize kila mmoja wetu, wagonje katikati yetu, uwaponye mujina lako Yesu Kristo. Kwa maana tunaamini ya kwamba wewe ndiye ulisema hivi, eti ni wewe uko Mungu wenye kutuponya magonjwa yetu yote. Oh, asante Yesu Kristo. Tunakuonesha mkutano wenye iko mbele. Nayo Yesu Kristo utubariki ndani. Uwezeshe kila mmoja wetu. Tunatarudia mudunia. Utulinde mwa hii dunia. Dunia ni chafu. Dunia inachafuka. Lakini bila weye hatuwezi kitu. Bila weye hatuwezi ishinda. Oh, utembe nasi. Utembe na kila mmoja wetu. Ili Yesu Kristo tushinde shetani. Asante katika yote. Tunaamini katika yote. Mujina lako Yesu Kristo amen. Amen. Mungu awabariki. Amani ya Mwokozi wetu Yesu Kristo endelee kwa moja wetu. Tunaona tena siku ya dimanche. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu. Amen.